Hi, karibuni kwenye kipindi chetu cha leo. Leo nawaletea mgeni ambaye ni mwanabiashara. Wacha nimpe nafasi ajieleze. Kwa majina yangu ni Susan Waithera Eshohi. Mimi ni mwanabiashara. So, Susan, tueleze ulianza biashara mwaka gani? Nilianza biashara yangu 1997. So, ulianzaje? Ni magumu gani ulipitia wakati ulipokuwa unaanza biashara? Wakati nilikuwa naanza biashara, in fact hata sikuwa na capital ya kuanza biashara. Ni pesa kidogo tu nilitafuta, nikasema nitaanza ka biashara kidogo ya duka na nikaenda nikafungua kaduka kadogo sana. Ukweli ilikuwa na ugumu kubwa sana sababu sikuwa naweza kupata capital ya kununua vitu kuongeza venye customer anataka. Lakini nilingangana tu kidogo kidogo. Na ni nini ilikusukuma kuendelea kungangana? Unajua ukiwa hauna pesa ya kutosha kwa biashara inakuanga ngumu. Ni ukweli hiyo ni ugumu. Ni nini ilikusukuma kuendelea kwa biashara hata kama hauna capital na customers? Ulikuwa na flow ya customers? Customer nilikuwa na wengi lakini sikuwa na pesa ya kuweka goods ndio waweze kununua. Lakini nilijaribu nikangangana. But ilikuwa na ugumu juu watu wengine bado hawako wananitakia mazuri. But unangangana tu juu huna otherwise. Na hapo ndio mwelekeo. Na kama roho yako imeamua niyo biashara, lazima uendelee. Sikuwa na namna ingine, na sikuwa na kazi ingine, na watoto lazima wangekula na wakunywe. Sasa niliangalia hiyo biashara. Nikatia bidii. So ilibidi umeendelea hata kama kuna ugumu gani? Hata kama kuna ugumu gani niliendelea tu na hiyo pesa kidogo ka profit kidogo nilikuwa napata kwa hiyo ilikuwa inabidi nisikure nitumie kidogo kidogo ninajifinya kidogo kidogo hata kama nimeuza vitu kidogo ka faida kidogo naona hata kama nikapiska moja ka sachet kaomo nimeongezea kwa ile stock nilikuwa nayo. So nikaenda hivyo nikaenda hadi wakati huu wa leo unanunua kaa ni dozen sika hata naitisha na gari kwa kampuni hiyo ni maendeleo sana. Na sasa ukilinganisha 1997 na 2020 unaweza semaje kuhusu biashara? Biashara ijakuwa mbaya kutoka 2013 hadi 2019 isipokuwa ni sasa kazi imekuwa gumu kidogo sababu ya hii ugonjwa imekuja. Na unaendeleaje? Unajua watu wengi wanateta na wanasema sahi biashara ikaliki. Juu kama ni customers ni wachache. Kama ni masaa si yenye mlikuwa mmezoea ya kufunga saa 3, saa 2, masaa imereduce. In fact ni ukweli sababu sisi kama wenye duka wa chakula ya kukula, watu wengi wanatoka makazini mwao kutoka saa 11, so wanaingia kwa nyumba, so preparing to start kununua supper inaanzanga saa 1 hadi saa 4. Sasa kuna masaa 4 tumekatwa kibiashara. So biashara inaenda chini. Na ni nini imekufanya uweze kusurvive? Juu kuna wengi ambao wamefunga. Juu ya hii ugonjwa wanaona nini imekufanya uweze kusurvive? Mimi hata siwezi sema ni Mungu. So far, so good, ni guy. Thank you. So unaweza advise aje watu wenye wanataka kuanzia biashara? Naweza waambia hivi, biashara si rahisi, ni ujitolee. For the first 3 months lazima ajitolee na asigoje apate faida. Miezi 3 hakuna kitu atapata, hadi miezi 6 asitarajie hiyo pesa imulipie rent ya hiyo house, hiyo mlango iwezi lipo na pesa yenye atapata kwa hiyo biashara. So akistart kuweka biashara ajue hapo asinunue nguo, asinunue si ya nini ya rahara. Hii ni iwe ni pesa anarudisha kwa kazi, anarudisha kwa kazi, lakini asitegemee imlipie nyumba. Si rahisi miezi ya kwanza 6, lazima biashara ikue gumu. So anafaa afumilie kabisa. Miezi 6 biashara inaanza kupik. Nao watu wenye wako anauzia wanakuja sasa wanaanza kuingiana na sasa kumuelewa kwa biashara. First time biashara inakuanga gumu, watu hawajakuelewa. Hamjaelewana nao, lakini ukikuja muelewane na wao, sasa unaanza ku make customers. Huyo customer hawezi hama kwako na mnasikizana. Atakuwa akikuja hapo. Na kuna customer wengine wagumu sana kwa biashara. Sana, lakini kwako
we una haja na ugumu wake, yeah. Uko na haja na ile pesa anakuletea. Ukweli. So, yeah. Ufai kuwa ati unamfikiria sana, ya akinunua, analive. Yeah. Ama unakasirika, weka sura ya furaha kwa uso. Sababu chenye uko na haja nayo, si urafiki wake, ni pesa. So, secret ni attitude. Attitude. Yeah. Yeah. Kila saa, hata kama amekuambia vibaya, customer is always right. Okay. Unajifinya na hiyo. Mm. Eh, ni msemo tulipata. Eh, customer is always right. Eh. Yes. Eh, hata akisema nini, usimfukuze. Sababu, ananunua aende. Na chenye uko na haja nayo, ni hiyo pesa yake. Okay. Mm. So, waleo Susan uko wapi? Ukilinganisha, ulikuwa na kaduka kadogo. Waleo sahi uko wapi? Nilikuwa na kaduka, ikakuja, ikakua duka. Sasa ikaka, ikaka kama tutasema nini kama kamini mat so far niko mbele hata na gawia wa mama wa vikudi vikudi wanakuja kwangu kugawa chakula wanachukua na gunia mchere sukari wanachukua hapo nje wanagawa mafuta wanachukua na mtungi wanagawana na mambo na orders naitishwa na watu nje So tumeshukuru sana Susan kwa kutushauri na tunaamini kuna wengi ambao wamesaidika kwa ushauri wako. Thank you guys. Please don't forget to like, share and subscribe. Bye.